ndeciria nengwenda kwaria uhoro wa mĩaki ĩrĩa ĩkuo na njoke njarie uhoro wa mwaki specifically wa gũndũ gwĩtagwo Endarasha. Number one, yes, where was the matron? Ndomu yahingĩtwo na nja. Hihi no gũkorwo he mũndũ warĩ na nĩ anjũru agĩũka gũcina cukuru ĩno. Ithĩ ndiakorwo nĩ twaragia uhoro wa kũruta kĩndũ gwĩtagwo ciana kũrutwo kabara, andũ makonaga tarĩ o mũthako. Wimwega mwiroleri na mudhikiriria wa ito mudhenyo yu omothe. Karibuni sana uko mitabu ineno ito ya Sammy Gitonga. Ah, TV kunyitia ugeni uliokule wothe ore gure karibu sana. Na weiwewe hali ya hagere ile. We uhotete kusubscribe, thank you so much. Na utahotete kusubscribe tuka kuhuwa tu njihiti muno. Usubscribe negedha. Higoyo zetu wakule hera domireli woko. Watu kawa wako miyamukira uliokule wothe ore. Na weko ugeni ya ukura adhima. Na wakalithika na ushira your friends. Negedha ono magata hithika, otoretu taithika kakuku. Thank you. Wanona doka haa na hifa ya mafuku kwa menya dagitari wa joga ego huko. Na niwe tuwe na kemuthe nyoyo niya tushirela niwe ato thomidhi. Ama udumerina kana matatumagitu kama uguni roshini ruito. So ikara hau niwe otu tuike agute idhika. No bere bere leka igulike ni noto wakudili mguda. Kata siya Dreamland. Merchants kabu niya kwedili mguda ega toko kufuruline. Na mena mguda mwega munu mwana kwedili ya kule ito wali ya Kikuyu. Hadu heka munu oge gura wake. Otuguru na habisha ini. Ni project hii nene muno retuo Serenity Haven Estate e hadu hadhiti na beretuo neona kuina hadhiti makuina mae na kuina everything that you may require na mugudoe uhutetia rami meaning ulimagira geti ne yaku ukaigira rami ukadhi kulora hadhi dhogora ni mufashire muno ni 3.5 million lot ya 50 by 100 no ikore na beshe shio the no ulehe deposit ya 30% na ni uku heo kanyanga kule ya kahora kahora the balance wakaide kamu wakamugima. Such a good deal. Do you take it? Do you take it? Na baisha take it to anisha Dreamland. Mahodele kana uhodele nye. Kana uhodele kule Kikuyu Town. Nyoba itako Yureka Towers. Ukule directors na niyo Mr. and Mrs. Kithenji. Na ni ugu tuweka wakuta hithika. Thank you so much. Lekatu jitani na wedeke eno. Tukaribishe Dagitari. Reverend. Yes. Wajoga all the way from Nyeri. Thank you. Kwa nati ya Daktari? Nidhi ya kaulu mbona getoga. Yes. Nini dako letu o deja hanini. Okay. Na gitumikira oneta gitumite jage guka guku umenye kuria nyiri ni kwagire na mwaki. Oh by the way, Endarasha boys. You are right. Inati Endarasha boys. Ni Endarasha Hillside Academy. Oh, ni Endarasha Hillside. Na rudo ka negetha riri bona gitonga. Yes. Hote kuvavanua uhoro wegi mwaki ucio. Okay. Tondu kwena kiriga na controversy nyinge muno uhoro wegi kindu gwetagwo mwaki ucio. Niguo. Naranyita. Nema. Narudele ya gweda kwa liholo wa kedogo itago mwaki ujo bona getoga. Number one, you bear in mind. Yes. Togo kukwiki kuhete. Niguo. Naranyita. Iye. Nidale kudogo itago kagonye mwede nyawa Saturday. Yes. Toru nikuwale na mwaki domune ya hete. Kule mwena odhaya. Kule odhaya. Mm-hmm. Na idadhile nage igiro kubodine na agekira kikola. Aruta ni makiale liyesi ya na. Niguo. Na magichoka makeinuka. Yeah. No makeinuka alia da interview ila da alivya na ole. Makejera temwalimu daigu waga. Mm-hmm. Ile unekuona onaga. Kulu maoni ya makemu wakinegeza one. Oh, the principal now. The principal. Ala, okay. Lusia na ishi, nicho siya ketie mwa kichochie nyewe. Oh, nicho siya chine. Nicho siya ketie. Okay. Na doitola make igrela, they chip in. Yeah. So, mageita idhereria. Nego. Doima hauo guwole. Yes. Ni dali uhoro wa Saturday. Eh. Nona kuo kodo gwetagwo Hillside le. Endarasha le. Kwali kwa Thursday. Leo muthenya unge I think on Tuesday this week. Yes. Na mauti camel ne ya here kulia Ulaya. Aiya. Domwira ha ile ogwo. Mauti camel is it a primary kana ni secondary? Des ye ko ile primary. Eh. Ne leo hata oni hauta. Oh, ione primary. Ile ha kuda St. Thomas. Ione ha uogwo next. Liganeti ha u. Leo bwana gitonga ndeciria nengwenda kwaria uhoro wa mĩaki ĩrĩa ĩkuo. Niguo. Na njoke njarie uhoro wa mwaki specifically wa gũndũ gwĩtagwo Endarasha. Wa Endarasha. Wa Endarasha. Ni nĩ ndĩramenyaga nĩ ndakũrĩ na thimũ rajira wa so much involved. Yes. E. Bwana gitonga mwaki wa Endarasha wale wa Thursday. Mhm. Na wale wotuko. Ee. Yaranyita. Niguo. Kuri hende jeraga andu twalio uhoro wa mahoya maotuko. Ee, mahoya maotuko. Tondu muthenya wa Ngai wabagia thinachara ya hwaine. Niguo. Kogu mwenye wa gayo kiabia dhina achara huwaine, wena yole mehangoka ni hedi ulainoka. Leo mwaki wadha inyadha idhano dha adhita, nehotu watoge na mahoya. Mm-hmm. Nyora nyeta. Pio. Leo mwaki woyo hale iliga ito kwenda kugelia kwa vanu omothe. Mm. Number one. Yes. Where was the matron?
Niranyita tondu wega tumenye matroni ri ariko maduma ya gomaria tondu ni ndathire scene na nidashokire tugithie tugika aciari acio counseling ine na muno muno kundu gwitagwo na rumoro yes ndigukenda kwari uhoro wa counseling ni undu wa ethics na morals na ke no maduma beturanie kuria matroni ari yes ucho ni point 1 that is point 1 number 2 kuringana na uturia wikitwo ne ati domu ya higitwo naja Ai, nyaranyita. Ya higito mwena wanaja. Ya higito naja na kuvuli. Allah. So ni kuga kedo weta wa mwa kiwona wa hea. Ya kedo weta wa gochi ya hea le. Evidensi, buwana kito gaya, dogeregana nayo. Niku. To kuvuli, ea le, o ganyele, vei ino waga chuhekayo. Na emu na waja, diri mwena wadhini. Na ena, okilu okay, tone heire, nale ona ya goa ya tuwe kamuhule, ewe oh, tele le. The fact remains. Kuvuli onogeda gozo kia wila, dogeme higula. Niguo. Todole de nehete, to elements tuwa doko lukule zine. Dege higula. Kedo weta wila kwa morito imi. E. Na chukule no zine wa 2017, nilea menye kire tono ya tuwe kire na bawa no zine wa Nyeri County. Nilea rutile kana kare ya getago kere jabi. E. Na niko kare na 443 marks. We. Nyanyita 2017 na mwakochi dali yo holo waguoke ya natu wanatu ige mono over 10 pupils alia mati inile 400 max nigo etoradhi wega bona getogan piyo lutu kori ya tiliri hii ino wakolo hemu odoare nani ya joru agi ukago shina chukuru eno na wakori ya tololia nyanyita number 2 yes chukuru eno le dele vitima naone kule do maragu wagwe vitima kule do maragu ya hudhagera sola Tiganacho na solo yake uthikaga ina hinya ginya wa guchina kono ke no solo. Mwaki ni mwaki. Mwaki ni mwaki. Tolu adu a kedo to investigations na mathi on the ground. Niko. Na magikiwa adu a thituma makiwa there was no fault in the ino wake do gwitagwo maundu mathi tima. Nyoranyita bona gitonga. Niko. Leuli mathina maria mari haha kuri mathina maingi muno adu marageria kuri ore kuhana na ore gwathiete. Niko. Nyoranyita. Ni dali ti uhoro wa magegania ma mweri wa kanana. Dika nwe mweli wa keda weta wa Mental Awareness Month. Okay. Mweli wa keda, toko otokeoli yo holo wa kedo weta mazi na mame jiria. Na jiyo siya na ikola wike chiri yo holo wa miyoko. Nelona? Miyoko ni Mokes. Hini. Mokes wa after, uleoka before KC. Uleoka before KC, kikirani yokeu. So gweda kugatele bona getoga. Wabele tuwabe, tuulanie muakio yogega kinya kwea kwa reate. Some sources imo higa katelele. Ati ni kuwale na kecha yale hawa kuhi. Oh. Na lile kuwale na kecha ado makiugereli yale. Ni mwaki ni one kile yale. Na wado itula magechiri yate ni mwodo ahonoka kanitha ini. Oh. Nelanyita. Leuniki matape ili attention ya guthiye na ihenya. Ala, ala. No kuwe maudu magi male umeli ya thudhoyo male atutekirete mokode tuwedha na namo. Todu buwana gito gato wana tuwedi wanu netu otu wakuile. Nelanyita. 21 eh? Na siyana ishi siyale siyala kwa siyale iga nalea nilanyita niko nolu kedo kweta kwa tuwelia uka uka siyana siyo zende ilo nekile na aduage mali wako kumeta abo ine na neto kwa tuwelio horosho mako ya kule siyana ilo nekile fururi yoke nikukula atuika by the way na iga tuweka ilo nekile yoga ada atishiro nekile yoga ada na badu kule shirima loga mati imaro na siyana siya okali what is not happening aduwae na problem yale lebona getoga Chiana shiki kolo ili achi yale domu shi yale chiana 160 ili achi yale ne 2021 ili yale geitaroneka ne vote haha no wakolo hae mwana mshi yale wa ino kile na mwana na kilega kumucho ki ale kodo na hae no wati mune na mwono ndai wete mudo wetu minister wa security wa eta wa interior kidiki akiuga mnewega mwana asho kyo shukuru which is very very right Mwono shina yego shokyo chukuu avi one ete kiele unao. Hane mthe natuetaka PTSD. Nenona post-traumatic stress disorder. PTSD. PTSD. Lewe none nyamu etu waka eha untaka modo. Todu wabele hemu chiali. Wachoketi ya buwana na fujo muno. Mwana alegete kuthoma. Lewe mwono shina mchiali une yalitro aha untako na maodo machio. Nigo. Nyalanyi itawega. Then from there. Neudhi ukole mwana utalete kia. Lugu wakile kushokio. Negeza dinawe zile. Havi yonele kuwa hile. None tuanatule tuwa hile kuu. Niguo. One ni kuwa hile. Negeza mwanochio. Ete kile kuwa accept reality. Niguo. Yetulavi wega. Piyo. Lugu buwana getoga. Neto ima hau ni kuwa hea. Lugu haa problemu yege kuwa laizie noemwe. Chiana nechio ima hau nechia vie.
chaino kaimwe mwana no athie ole na maguru make ni maundu mare aigua ehe kugu nige thirikari oragia angikorwo hena muciari ugikorwo ahostete kana hausete mwana nigo etekere kumuchokia na ranyeta nigo riu maundu maya moganda ni hinde ya maiguire macio amuyeti to do my investigation negetha tumenye ni atia kuri no kugiko kwina ciana ciri uganda ri Sigiko shidite wada ate. Lua hena leno mwetoru wa bele. Lua natigo gada. Ona kukinya kia wala. Nehala ihumo no. Ndigo. Ona kukinya kudogo itagu. Ona kukinya kudogo itagu bele nyahuru na okula ihu. Leu tuke menye kana lili ili. Kanona narumoro. Kanona narumoro. Tukiura nie. Kana hii hine modu wakigirita chianai. You never know. Child trafficking. Yeah, it can be. Yeah. Yini. Taune jala yu alwanya mocheta wa kuredi organs. Nikole oga ni trafficking. Yeni, ukaigua mwodo, akolo watari uleme. Ule oge dali maivyo. Nena nyita. Na hilo, ishida hiyo kunya muta hiyo? Atelele. Taruna umeha abuwe na geto oga. Tuwa sumu neguo. Neguo. Tuwa sumu. Tuwa eda kolo la mwenochiyo. Agikone mwodo hafa agete kuhia siyana, agu kana gari ekele siyana. Mm-hmm. Akuwa siyana avi na chiyole. Negera gutik negera mwene da kolio kana kuoneketa ale kirigani atigi age china ole na ichi athie nacio mhm nanyeta atige china atige heli evidence yatige heli evidence the other thing nejera giolo wa kindu gwitawo nyamujo da kwere jitawo organ trafficking na ni kwendia ciega ciandu either mudu emuyo kana mudu akwite nanyeta na no ko kwena ihinda ria kindu gwitawo ni ndoka kwari ohoro nyamu twita dragonology Dragonology, kitawo study of dragons. Twali oro adamathia ure muigwa kwenda mathinyu athakame. Ala. Tuigwa kwenda mathingiuka irute wira fulani. No kuri nginya watongoria mevururi uyu. Ale utakuwana tongoria vururi kana ya dini kana na ikundi ileko. Mangikoro ni marenda kuruta kafara. Kafara ni umuta sacrifice. Ni sacrifice. Au uyu kaigire hau. No shoko menye tawithe ino wachukuru boarding ni kuga ate ege ogegwa chana chia kuwa igana limwe ni kuga ne all over the country niko ta uchukuru na yaitoka uwo muno kugo chana rumaga kuma ja ya bururi kundu kuinge kuma ja ya county I kundu kuinge muno makeria na nikyo twiraga muthikiriria atire bona gitonga yes urako yagera chana wevata muno Because why me? Nike omu wanawakwa no la kuwele hado haa. Ndiko. Nyana nyeta, tiwa angania. Na nikewa yu wake kwele stage ili achia death. Tuwa yu holo wa denial. Tuwa yu holo anger, bargaining, depression and acceptance. Le ukule module haa, tako dabda. Dabda. Tako dabda. D-A-B-D. Ini. Nwame ona dabda. Denial, anger, bargaining. Depression. Depression, acceptance. Okay. Acceptance. Ile utu na shere ige mono buona getoga mare ekedo getago dinayo. Matile mare etekia. Na lekeo ni kuthi wakola kule mojari okuga mwana wakwa ni ekagira ka bracelet. Aga ni ekagira kere du magego. Kuneare na kina ekerete hana. Ile uosyo no wadhie na etekie mwana wake na yadhie. Tuhu no watio leo ge mwana netiko joru wa doma laona. One, mwene chukulue no hale yari da ekero he is mad. It is not a tea time we are to prosecute. Todo dagichi na we mwenyewe. Nego. No hakolo harina modo we na ilo motive adhi ya mechine. Liwa bele modo ayage maiko kaze ngu na kene avatara counseling. Yeni. Todo wabe ilo siya kene siya dhila. Na batu letwa lea chukulu nere ya dhoka. Nere ya dhoka. Nera nyeta. Yes. Na talu ni odwa ikila ni okila kele kuwaga kia grade 6 ili. Umenye na oge nyasia na isho kiyo kuwa. Owe. The other thing wagi ile kumenya waeda racha bona getoga. It is just a matter of only boys. Nitumu wanato the little akwile. So come the year 2045, 2050, niyo wakula tuena 21 widows. Ale ambaro nekile, dhudha muti nochi wa mwaki. Yeni? Nigo. Yeni todoru ama kile ya dhuli ene. Ya dhuli ene maa. Yeni, na dhuli ene maa kuwa. Dwe mwadu mwadu weka toka lora kabele. Nigo. Tau 2024, kule vena wekuo, okete, o 2010. Nigo. Akana 2000. None hede ya dumaro na odocho, none hede yoroka. Nigo. Nelanyeta. Tau kule hede chinga boys ya hete 1998. Okay. Tukuli dhikana. Ii. Na uki, ukishinu, imuona inya. Okay.
Ndiku ina tumia na matali ya dhuli. Hii ni already. Hidoe yao ya kinyira ili unumati. Ale mea kuwa mwe. Do you know matigemenya? Matigemenya. Maduma atuwa ya investubile chuali ya mune mali ito mwono. Na ukuwa hemu do utai na mudhuli na kube. Mudhuli yake akwile hau. Akwile. Hini. Ona ukele mwana utale mochi ya nana dagaji ya rotodo idhane akwile. Idhane akwile. Hini kioda kule where were you born before. Where were you before you were born. Hini. Tutia ina shukuru ina geeta waga kaliungu. Ena yola geeta tumwana. I think 67. Ah, ni kuwa tago. Changuli. Ni kuwa, ito kwa, ikuwa hama chakus. Ii, maya hama chakus. Wanti yara yu? K-E-Y-A-U. Anga karungua. Diyame, diyame na ito ule letago. Nuna hali ya rele. Hali ya, hali ya mai mabataka kilima. Ito kwa, nuna hali ya, mai madhia against the gravity. Ito kwa changuli, boys. Changuli. Ito kwa gwele ole. Ii, changuli fire trend. Iyo neyo, kianguri yo. Onewe ata chianguri. Enole, halika, K-Y-A le, sound like a cha. Oh, cha. Oh, niye dikiwe. Ita wachanguli. Leule. Eha machakus. Ogema nyakalo gano, gakedo gweta guomua kiyoshi yole. Uleawe kile gotono ni mwana igele ile hole. Leule tiyavi loko voluri yo, ile dakia. Nishere kili yo? Yeni. Le mundo chonea yo kia higye mwale guwa. 67 deaths. Yeah, yeah, yeah. There were 67 deaths. Huko waka kwa kile. 24th March 2001. Ni kutu kena. Binyamuwa ya kuhia kile mwale nyoshio. Nari udole yo ginya wa kile kumenyale. Mwini ya thile mwaki ni yoshio. Ah, kile kuo? Na mali ile na President Ruto ya wekua. Mali na Ruto? Iye ni na Kalonzo. Iye, mali ya chio. Aini liyo kiyogo guwa kecho waka kiuma. This was... Inuari tragedy jurumu. Na duwa shuru eri alia mathi tagiro. Ni kuwa gireo ila muiganu. Makirekio. Makirekio. Kai. Yeni. Ona isiro hivya delake hita mudhenyo oge. Yeni isiro gaos. We. He. We. Ona ukele chukue gire haheno yana ilo vito enele ukaide tukale gatu yukine kwa gachina. Tuka atu ilo miyaketa ano. Ni moigaos. Moigaos. Ale agwi kibera. Na udi yekana no tuweke otuwele, ntuweke otuwele to menye kaituka ukale kamo nene oleko. Yachoke agereka niyo, otuweke mudoshio no amazoniki. We. Ilu maudu mamwebona kito katuwa liyo hula mwone malitomo no. Ilu kukua atuwele miyaketa, anona ulegazi ite tatu. Gati gia ire kaume. Gati gia ire. Shoka jamani na kodheka. Nadu ni maumire. Nadu ni maakwile. Nadu ni maakwile. Nalanya ita. Twaiga ala machi nilele kole ya chaguri wa meta na nedamba nya haya diloe niguwezi ya ka niguwezi yukole liwa na kiasio meja ere niguwa nilona na mare muloka no ili wa Gen Z ahikole machi nile chukuma kwa uchi na abugeneke nilona nile ule ato makikuro wate niki kikituma mushi ya lika na mudo akuro kihudhira mwana mudi kushi na shukuru okay wapele chiyana ishi tuwe na shiobona kito gano ito ono kio mono yule mwona aligitha na githa huli ya kwao. Na TV ya kameliga na kaligari guomogo gone nyina kana ive. Dukalakale muno mamu. Hathi chukuru nwa kumechina. Nalani ita? So idu atashari ni idu tufere? Wabele ashari ni mbaferete. Na dhirikari ya kavele na kanive kavele. Nego? Neko velole ya kwa chuekia. Eta wako pro punishment. Eko pro punishment. Tuwale na wea hatu kiuwa chana ishi ya GNC itile chia holo. Ishi ti hole tuwa. Chukuru. Matiwe kuhuru. Ona mochiari. Duma holiro haubuga makeloro gana. To matiwe ginyate mudhikari nwa kulige. Matiwe? Haja matiwe. Ona lithari makiwa nilaba. Nena wanyeta. Luwa pala tuwa betuwe. Mwaki utuwa liyo holo wakutotu yale eda la chale. Bwana kitoka tuwa betuge utuwele na wakile kweko. None wega kwele odoge bwana kitoka. Nego. Netuwa when God does not make sense. Yes. Talu hali mshiali ole yoko ujukuru wale natuwa natuwele. Na netuwa hili otuwele. Oh. Hali yoko wale natuwele kamwe kalahe. Nuhule moru mwono makelia. Niyoke wale waga age tugumania. Na kujata umadoma adono wana ka zino wa media. Mudu wako iga, we don't want food, we want our children. That person is mad. Nelona? Nego. Leu, wakola, rilikari na mwana ogene ukayuge ya tirele. Totireda, ukayuge mudu akirehe motion ibuge ati boarding school hivile. Itigezila. Todo wadu mwaka adu makaluga into a conclusion, umatechi retie. Mbwana kito kakule mudu, tuwalaga mwana chukuru, negeza hele getago. Kia mama we. Niguo. Nyalanyita. Totayule. Tuwae na mutumia eha. Nesigo madha. Okay. Mutumio sigo madha mudhuli wake. Nego kuwa. Aiga tuokole ya ala hikete. Nyalona. Ainoka moshie. Akinya moshie na kuavi ya kole. Buradha zichi yake itilamu igwa.
Itirendo horo wake. Itirendo horo wake. Nadari na kurukuge. Nadari kurukuge agethii. Kuwa kuthi kuikara buloti ali agukobra. Na nikaitha mwana watu ekeze kiwa todo mutibio yu. Nere da kuthi yuira li. Akamuhivya boarding. Ni hala lukuma magana matano li. Iga na akale ya. Magana merema nyoba yake na merema mwana. Nela nyeta. Nimo. Na ikawi kwa kitho mivya doha makona tali mudhako. When God does not make sense on this side, he makes sense on another side. You're right. Todo duwa pere. Chiana ichi mwana waku wabona Gitonga. Mama wene make na muno. Tone haka competitor ogegaya kido itawo mugoda. Oh. That's the reality. Nela nyeta. Leo mutumio neakinya hadwa getu gumania. Oda mutumio weta wo waka haunikana eni. Niyo thoma kwa ulojo zaino wa Biblia. Nela nyeta. Niko. Na nikio tuga katelele. Hidilo kama nyawedo gota kuthi kuhikali ya mwana. Waku nyochu guru dekahe. Dileo kamenya dogo hata kuthi kuhikari ya mwana. Baadhine negeza dekagwe. Mm-hmm. Marumothe tumatika geragai. Nigo. Nela nyita. Mm. Nogwa choko kakava mwanochio na adini yele odhiyaga. Nela nyita. Nigo. Uka yuga gayakwa niye. Niye gayakwa. Hey, mochiyali. Nwe dana gara mwanochio. Nigo. And you do the necessary. Nijalagi ya maudu megi ya magogona habuwa na Gitonga. Mm. Aduma kama yuki ya gemaka hako menya. Nigo. Modu wa menya ga mutino intensity yaguo. Wamuhutia. Na ni homo domenya hafatawa insurance. Ii. Na nanyita. To gari yaku na oyoke. Ii. Gari yaku na oyoke omothe. Ii. Igerika na negi. Ile thadipate. Noe ulea kuthi yaga. Ile comprehensive. No kuthi yaga. Hmm. Ashiari yachio makampile ko for 3 days. Nyide na kiori igiori ya mochi yari yachio. Hmm. Ona kolokola ya kene nyina mule. Ugu neguo age kampu hale gai. Ewe mwenyewe eko meti. Ewe mwenyewe. Nyanyita, kalu for one, shana shionesi ya kuile na niko dhiko. I think next week on Wednesday there, I don't know which specifically day, gogo yuko mazi nene kule ya muiga. Modu alikia negeruo, mwana wake avi agadhike. Oh. Odochio the ino wadhili kari uliganele, the ino wa community uliganele, odochio weno wakotula utagagawe. Mm-hmm. Na nikilu wadu wa sholeda tu hathi ya korea, uweka kido wetao counseling. Kwa hivyo igimono maigele ile. Niko. Iye igimono muno makiri ya. Na kaunde governor of Nyeri. Yeah. Ona mubugio le wachie nima. Nua wahaya kadoge ya korea. Limwe na limwe. Uwe wachi neiro ito. Uwe wachi neiro. Na hiye mchi ya lima wale ya ka. Ido ishio. Na nejenzi ya ke achi nile. Nuno na maudu madhiru kana kogu wabona Gitonga. Ye kana kohe na mchi ya li. Waru sile kana nani ya leta ido ishio chini. Ili uwe nale unio ishio. Na nanyeta. Ili niki maudu magia wakiria kuona magiuka magoko ugo. Tari utuwe na bugia ito. Ili niti yale kore ya kudogo ita uonyele muda nyawasade. Mm-hmm. You are there with the president. Yeah. Na nemao kete kwa uige muno. Mm. Yeni no intelligence yiki ono orugale uigolo muno makeria. So ukiwa utile mudo kwa lia. Niku kwa thire. Aya. Iye. Uti mubuga wali liye. Mubuga wali liye kutono makirio zere. Protocol ya tumanile hale His Eminence like Bishop Wangobe Akero negra president. Na kia yoga kiuga noega. Akiuga governor kahiga tono kwa kule. Gaithia domenya hau hagule hago thiweza kuthukio thukie. Na kia governor todu wale muge mono. Alo gama augira ukone kwa mbuge weta wa DMM. Agioka kiro DMM ulo gama. Gaithia duna weke introduction ya bugio the. Ule ata wangania, ujone ngania, makiro moe moko igulu. Ule mechiretia maguka, todo unu wamanyolea, vulo liyo hiyo heti ya maodo. Mm. Le umami utiru hau mage kilaki. Nela nyeta? Nego. Uhoroge dhira. E. Utu malele. Nea bugia igana, maali ile korea, korea kwa le kohe. Nela nyeta? Mm-hmm. Idegechi ya uko uitige otako kinya. None kule koke ila kinya, itakule ado maracha mania. Makiuga tuwe dhuda wangania. Kana nikio, kana kinya homecoming. Yeah. Ukura gara dega jira. Ikinya naka kushi yode. Nekio tuwela amuthi kireli ya emenyewe mwenyewe. Yeah. Nyo anjita. Yeah. Nabi amenye the family unit. Nekio kedu kire kia bele muno halewe. Akecho waku umago kama odo inemaya mage. Right. Nyo ona. Mm. Nyo watu wane nao. Na uwekua DNA shiode. Nukwe zeno ugebo na Gitonga. Muli togo kero shio. DNA hivi tira kiumile. Niko. Ini. Nani uka makamono. Kana leo madena male male kune mudu ruro kagwa kwa vichi. Ru hajulia gwekate. DNA yako ri ile ndigo kiuga uyu ni wenyina kana ithe. Eh ni kuga ni wenyina. Katura ni yakiuria. Kuri itara machika na kuri kwa ko match. Mwana muhi watu ka onwe we mutumie ni wenyina. No muthuri tu ithe. Ihau ne hamwe. Uno na hau ni kwagia thena ngi ukamuci. Ucio ne ni muciro wathi kunyinyi. Ucio ni muci wathira. Anegeza odo shi oligiririo ri thirikari kaigana intelligence ya kauga thuri matige kwa DNA gwe kwa tumia
Leu haha rea dene haha. Mutumia ne kwa DNA. Mutumia odage ya tuwa natuweta maku ake ya mwana. Leu yone si aregana. We? Number two. Hale mudu wale na mwana wa adoption. Na keda vite maudu male magere ile. Ito ni uki ulioto iti yake ligana kana ole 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 ole. Kole yatea. Leu ni kio leona. Kwe maudu maige mono. Meta go build the eye kana meta go atea. Build what the eyes can see. Yeah. Kwe maudu maige mono magi umeli ya bona getonga. Na nikiru wa kone ta eta wa Johannes bagi oduro eno. Nwadhi eke analysis chia kena DNA chia kia rekia. Johansen oduro. Oduro. Ino duta ya government pathologist. Government pathologist. Tulikere ya pathologist ya gaya toa taga doctor olbati kachau. Nwa dole udata tuta chia DNA na ado shio the. Nemo. Na kuthenja na kukune makumenya. Leule dika nono doge. Yes. Uwe hali uholo wa mwaki. Hale mshiyari mwolele, hale mwodura loka wera ku, kiu hale mshiyegeni geadhoka hado hale hage, hale mutumia otaino kila kwa mudhuri, nika nona nama odomahana. Shukuri ya wata mwodhira todole uginya leto nile geadhoka. Ovi ya zidi mwone ya kutigila kutuala mwana wake. Ule uginya ali mwoma wata kutuala mwana wata, dogi ukagate mwana wakwa, kana nini thomija gia. Shukuri ya Endarasha. Ini tutu wabe letu wa unai kwa lea bende ya balea dhuka. Asherima utakudhamia shena. Ushokelu nige umehau. Uli mwari mwogeza omivi ya le. Yes. Ukadilika na kana fulani. Gai karahana. Todomenya kilali getina hea. Yetikuwa. Na higini kukari koge. Ini uniko kukari koge kana haka. Okay. Nenona. Ni una hale ugelo hea kasturi ya kaje ila. Mwana wa kenea lagile kuthie. Chukuru. Ni umano shiwakani yonagage kuo. Hali nyambu ingejera, jera kwa nita ketaya loba tijari ya olojisa, sikik, kuigwela, kana kuona audu fulani. One. Ina hanyambu kitu wetaka telepathy na andoe. Luka iwa mwana, kule maudu alaiwa, ena kule udu alaiwa kareka kuthie vio. Nigo. So, bwana kitoka mwaki utoke ya liyo holo wa guwole. Yes. Tuwa iga kwe maudu maige muno matale mlamenye kwa ole mahana. Nigo. Na mwaki utoke wa nyititha ni yagia na kedo weta guwome ya kieno yagia machukulu maya mage. People, they should open their eyes. My igole maitho mao wega. Nigo. Nira nyita. Nigetha maudu maya mudu arigie kuhingura maitho make ri. Ithe ndukiona undu ucio ni ugikorwo kiri mwega. Nigo. Riu ri. Ithe ndiakona ni twaragi uhoro wa kuruta kindu gwita ucio na kurutwo kavara. Andu makona atari o muthako. Natiga ni time yega ni kuri mudu ariri twari uhoro wa masonic. Na nyamu geta gwatia. Masoneki, Illuminati na devoshiping. Na devoshiping. Yeah. Atire bona getoga. Tora yo holowa redeem the first bonds. Ne to he to redeem ago. Ne to to twathira ha. Ne to twathira. Umenye ne dakuri kuri first bond ya kahi. Kuri first bond ya mundu ria ungehota kuyukireria. To no kuaga ku. Nigo. Twari na mutino wathara kanithi. By the way, atumia ya mara akwire. Atumia shu mara akwire neyo mafasti boni kwao. Ayo mara akwire neyo mafasti boni gotu ugata kwao. Neyo mare na uwezo wa gweka odofulani. No, matage tagwo. Nela nyita. Nego. So, heva ta muno makeria. Maudubalea mwode buwa na gito waga tugika. Tuka kombe itagachia na chitu mahoya ine. Mudu wa kere kere liyako wale ugaye kawedi waku. Nala nyeta. Odo yoko hata kupule. Hali yoko hata kupule your part. Nigo. You play your part. Nigo. Edelache ya hana kukua. We. Nalutu kukinyolo wa edelache ya utodole hili. Chiana isho badu tivike. Nigo. Nano ya kiluo ni kuta hithiri liyo nehithiri kari. Ole luto hikaa noka luka nokalea kela guna kathira. Nala nyeta. Nonde gwire luto. Nde gwire luto au katenea hayana milio nigire. Iii. Dikiwe kaa ni uholo wa maka ya. Iii. Dwe ni tuka kule besa ita hea nona shika awe kine. Onwalute milio ni igire dwe danana ya na kashi au genga niyane hafu watelele. Ageko vuatelele ya. Nigo. Uleo genake ihea no na yashu ituweke ni jago dhye modogo wake. Nena nyeta. Unaniyala ugira ni akwali ya ginyana muwe na shukuru. Ule umudu wa giri ya besa taishi unomanya leu. Kule ya gemale ya ige jolugu kira ishi. Tautu wanatula tuwa hete modu ugeto onoleka na kauka hete le. Aiwe ya giri ya biya taishi otoka kekage yogo na igwe dhidi. Noto wako yuwa thivi okiumi yale. Olo joki okiriga nilele. Nema hako hodhena. No dame njire most of the politicians. Mwale ya meka ka. Dame njire aigima hodha gira drugs. Yeah. They don't. Tutikolo wadhi mwena ho. Yasha. Mako huko nene. Okiria. Taku kiria besha shia mudu mudu. Uta hidi ya corona ati watika. Besha shia hea no shia mask. Adu matika kwe. Uliye. Otolije ikariki nene. Wesa wakweli. Mudushua na problem. Ena problem. Natonoka hudu wakime njere teli. Ako kikali the dog with you na bele. Ndi. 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 Ndi.
Kureka udura thomithia andu ndiye kandu no maramenya. Na to cio wiki ni miakire rikuo. To no igwa ri machukuru macio mangitwari uhoro wa mo ri. Thidrono na mamari ona thina bona gitonga. Ini. Okay, okay. Yeah. No kagonya guti mudu ahire. Kagonya guti ahire kwa ahire ondo muhanini. Ondo me ahire. Uthaya boys ni kuhura na mahiga. Na ciana cito bona gitonga ni wega ithikiriria. To riria mahura chukuru na mahiga ri. Na muciari waku arastra go na vivi ri. Na wena thira wa gri 20 imagine mwalimu wake choka akoya mudu oke na 20 na shia damages 20 ko uyoka gate ni wabako na na rithiti weja ya gate ile ri hita nayo twaragi ri hita riku ri jana igutigira chukuru ha kuri jana igutigira chukuru yes uso kagonya ha no guo okay sadimo na president regarding gigo dana danoka what was wrong niki kiu na gwathiri atiriri Nai gwechiri andu aya ithindi gwandere heto bigita wa dragon ya damathia atongori itu nimakwenda mamenya damathia iria jira yoro ajono ile manina tondu abe ni gwikira interest chi yobere twi mwako ri kubwa na gitonga gwacho gwatuika kuri andu mari behind the deputy president ayage na mari behind the interior whatever the minister wa interior ndiki hali ya tonda kiri hori Gitikia deputy gati ndia gitari mudu. Na doa meka history, da iguili aga kuri giti aga keo, gati ndia gitari mudu aga muakoreko. Jio yikuwa le muakoreko. So president, deputy ni ya skipile event yo. Nigo. Dokile. Nalanyi nita. Nigo. Todo ginyado, ugitwe kati ya ole mobuge wa kuangania. Ole senator wa kuangania. Ole ya gau, ushoke uge dole after mudu fulani. Leo tili hati hii dalea kwa beli ya kuga dedhuza wa deputy kaa dedhuza wa kidiki. Ni yado marutiro wela bwona gitonga. Ni yado marutiro wela. Leo wabuge la mwakile kwa yoti yonomo waliri ya. Deputy yete kake kati idili yoguwa. President yoke la keali ya. Na kikiu wado marutiro wela. Na kuwa kule ya deputy ya vieta kanitha kule ya kire nyaga. Leo udake de governor. Owe wa igolo. Na keno wale nabia jia president. Nedakole haile haa, kevi digeta uo, the spirit of deputies. If you can remember, uwe deputy lega diyale kuo, neguwe lutuwe kago. Nela nita, mazi ya mekani teka odoka u. Nego. Yeyoka yuwe agatale ule, kailotrale mudanyo oge haa, present uhuru. Agatumana kwa lega di, agatumaka nini kega. Lega diya hau. Anna lutuwe hau dage negerobi ya ne president. Ile ugu nogu male kanana oe. No, according to you, who is right? Nereka dika neruto. Gwe katele u. Ugo maleka na madara umashu. Luga hathe na wana odo umwe. Lumuru ni ageli ya ni maso si. Na doa male dhuda wangani ya ni mudu waka hona. Ahona le. Lewi hida ule vile le adhila. Mwaka wa atigali umwe. Mwaka kanitha ine. Tarulega di deputy no ahigo lile choya ya kerea. Kafiro ine. Ya kafiro ine. Lewunu wakile kuyuri ya ni abugiare kumare kuwa. Na kemutumia kaya na programu kuri ya madhena Chia duwa ya male na dawa Chia drugs na duwe Politekiniki yale hon Na kiyo aleja ya furori Toduwa kinya kuri ya ugilia trele Nye ginjile kiloko kumajamane Adhi ya kanithomwe wale hadu matireta na mudweta wejongwa Politics idia lagia nono ginyatu chichabue Toduwa duwa letu aliria na omea kanithano omalathi wiki ya kula Na no omaloka Na duwa na maligani oneji enzi No iyo omalathi iteko magaivya Nelanyeta Iliwe ya getida kuhu, agichoka luwa agioka. No, tuwe kore ya nyele ili. Mubuge wa nyele ya keigira. Eta kwa DMM. Umulayu. Umulayu. Nikahale kakudikale hale ya. Aduwa matika chiri ya tutie chiragia. Nekwa kudika ule, neka hako mugele liya. Eto mune ino kwa namotu. Makiaba ho. Mudo wala gia wale na kameme. Kibisho huwa ngobea kiuga. Neno neka nitha. Metugwa muti kweka. Leu nye kwa jaru hali ya dale. Dale nakala. Naguwa the ropes now. Nya doni yole kuzi ina dazi ya gichi ya ruta. Duke tuwe kala ya gigila korea. Nekala kwa beye korea to information. Nego. Kanuila tuwa le korea kuto kweta kwa naruma olori. Ya. Tonowe kona tukati ya mato zikiri ya. Mune hothela intelligence yake. Nego. Mushari wangu adage da kona muhujia ona dareda ginya kohoero mara gira tu uratu wila tuhoe tuhoeke gaiyoyo ona nida jolage they were very bitter liu duge vya unakarabu wana getoga na nekyo kono taku mwodo wakuthi uka kinyokuo uka vina chati teno uka igira la yaine uka etu na yolio mchiali uka madhigiri uka yu wala kola adhi ya huwe vidi ya kerekia ubo na getoga le yes tutia kerekia holo wa
treja deyo nima twali kie horo wa maudo maya mage niko yuna mshere deyo kwe iletha neyo gewa kule Endarasha diokiwa no niko tolune mshere yoko kane mudhuri ena problem morio ni akwira mwakini neuna kenyina aigua chira neye kwa diye nie akwira kiloko wadewa draja ne moe di mudhuri ujiwa kathika na maita maigana mele nalona tole aigure diye nie neire kuona neyo leoe ni ushiweta kukwati. So, kule mudorona omu wa kitu kuhea, naga kinyi hau. No maudu mara, the lipakacho nzili yego choka chumene dhudhoyo, the amene. Onanishu hii hii uko shenye. Nanishu hii uko ikile nyige, muno muno makiria. Nekweda bona geto kwa dagu wanedeo kaha kutho mivyo hulwa, damadhi ya, ili iko ili baha hidi miyaki, no? Damadhi liko lona, nene ayo lona, nela nyita, omu duro kana milio ni omu dhero ushiwege, kaechi umaka kubia iji. Nenanyeta, no hoi wa goma noe no hake nena hile, na muhoi wa goma deka kira unatendega dho mwomenye. Nikoda kwa ndreyo kana kidogo itawo, topic yo itawo, draganology, negeza tumesha buwewega. Udo mivyo hwa goma itawo Livian, nege itawo drakaina. Nitoko kwa kwa mwaki kuko kashina na kili katakiu na on top of it ginya shia na shika hea na igi shika iga tuweka ginya kule na igi shire wakada so ganyia ututaidhia reketo kinye huu mwode na tokiu geja kuradhime mwono amen gushire no utugire uhoroi tuke faga mwono na shogi bwana kito waluki uhoro nekwa do hupuli ya kere kaneno hawe tuke dho mwese tuka itwe kwa mwodo tina dho mahadoi Then wa Isaiah 59 verse 7 negeza mwekiwa maudo maya Isaiah 59 verse 7 ehe toigwe idoma hau 59 verse 7 ero igaten ntoko mwe kure Isaiah chapter 59 verse 7 ero gatereri matengeraga na maguru mao niguo mageke uru matengagera na maguru mao nigetha niguo mageke uru na magate ma ihenya niguo magaite thakame ya mundu uria utari na uru na magate ma ihenya magaite thakame ya mundu utari na uru macuranagia meciria mawaganu na kuokure guothe mathiyaga matigaga gwakira ihoru leo matigago ona ugikinya hu bwana hangi na gukanangika matigaga gwakira ihoru tariu miakio bwana gitonga toru mwakia na mwambiriria niyo ino leo atigira itwa ru ri akira ihoru neranyita 59 verse 7 ile leo twathoma 57 verse 1 ri ni undu waciaria nao makwireiro ni wega mamenye ngai ari ogiteine 57 verse 1. Isaiah 57 verse 1. Iko igate ya. Ewa, hey. Kai adu alia adhigu. Nogu kuwa makuwa ga oro uwa. Kai, hey. Adu alia adhigu kai nogu kuwa makuwa ga oro uwa. Nagutile modo ogiro buia uhoro wa wao goro yake. Na goro yake. Nagutile modo na mogoro buia uhoro wao na goro yake. Nogua. Onao adu alia maigua na giratha. No kweherio meheragio. Ona wando ya maigua na giratha no kweherio meheragio. Na kutile modu ogeshiria ulea adu achio adhigu meheragio matikone. Ule matikone uru. Na kutile modu ogeshiria ulea adu achio adhigu meheragio matikone mutino ulea ogoka. Kuhu natoke kinya ubo na geto ogare. No uzi ukole gainio nile ehelia tuwa natuwa kono ya mweki wa maudomaya. Na kikone modu gokete kweka maudumaya no gayowe. Maudumaya keliga vio. Noe kwereo doge mudhikeri ya kuthie kweka utuweria. Mbuthe nyoyo kuwa gea na venochi yole. Hale ichamara. He modu genake wa boda woka. Garia cha umetaya Endarasha iyo kwa ikemuriga. Na igeshoka todo isi siyari siya government konvoyo. Iyo kwa ikemukururia. Lewa nane hage irena intervention ya doma kiugereria. Garia ya kilo ugama. Magioka alea mahulaga bicha makiro madharia na yenya muno muno makiria mudhenyo ochio wa Saturday kui mauduma ike muno gweli ya megi Endarasha ado matalona nela nyita shia zinire mkulo ine wikate liudie kule maareki makiuma kule togo wevye chuguri shiao these things are in the public domain mudhenyo ochio na mudu wita opita soni gugi
Adu wa mukuru wa inene moe ne akwira na kware thina chara hwaine. No ragiro ne garicia thi. Yero ragiro ne garicio. I dako ku maudu maingi muno bora itoka dukoro gutui tutaragia. Ngai ne gutu. Tatho ma house sister negetha turingie tondu riri. Isaiah 622. 622. Yani ku maudu maingi muno tui. 622. 60 verse 22. Verse 22. 60 verse 22. Hey, kana disije ya vikirwa tari kuguru. Sister verse 22. Kato thome hivu kulia Isaiah chapter 60 verse 22. Hilo kwa tiriri. Nyumba ili ya nyingi. Nyumba ili ya nyinyi. Nyumba ili ya nyinyi. Neko gerereka etuweke adogiri. Neko gerereka etuweke adogiri. Onayo ili ya etale ado aige. Onayo ili ya etale ado aige. Etuweke lorele. Lwe hinya muno. Etuweke lorele lwe hinya muno. Nye Jehova nengeka odoshio naluwa ihidari ya uole ya kinya. Yuko uomodo hinya gere lioto dare na hinya. Ni Jehova nero kakureheria. Nero kakutureheria. Na nye dare kia. Nitoasho kia gado. Thegio. Tugiri ohoro. Nye diyo doge guga bona getoga. Niko. Guga muthikiriri ya witu aloge na thayo. Yes. Gaya tegele kutuwana hamwe nake. Asio makulilo gai a comforti golochi yao. Niko. Ithie na ithie tuwe muweo tumeze tutitulita nito odoa kweda guitu. Niko. Kana kuwagira noni rachia gai. Chamani na nyuwe inuwa mitabo wa edege. Na baya kwa hathi momodo geta kwa anilia na anie ni 0721-853-729. 0721-853-729. Na baya wabona kito gamuru ni aginya gela. Yeah. Avatika sulengi teno. Nigo. Mudoge kore gini ya kwedo mahoya makeka na mamu wana. Yeah. Uwe nana beo geta kuhulela ni ukuhulela. Na nitoku walia na we. No holosho ni ukulole muwega. Nego nego nego. Yes. Nitoso ke gado muno. Ona idwe natoka kiwage ya kurathime. Amen. Onaye mwiro ri ndoko shokiri gado muno nikaita kuweti kira wikara guthikiriria. Andumiriri no twale hero ni ndugata ya ngai igwetwo Reverend Wanjoga. Dagitari kuma kuria mwana wanyiri. Thegi muno nigwetikira wikara hau na ashirisho makuri ni ciana. Ni twamuhe pole shito kuma uko. Sammy Gitonga TV. Na nitwamenya ngai ni akumu hehinya kahinda gaka. Murathira maundu macio. Na ndo domero vasiche utomerilie so totiru doto kuagira kana kurutira rutato kuga ngia murathime na muhehinya tukuruga milioni dreamland merchants kabuni yako demi goda igatoku kufururine na mena migoda mwingi muno mage kwendelia kuma counties nyingi ginya mwana wa Naikuru mwana wa Nyeri mwana wa Kiabu na Kangudo Road Garissa Road Mombasa Road na kundu kugi kwingi but kwa hita riri he handu marakwirira handu hega muno kuria muci wa Kikuyu project ireto Serenity Haven Estate. Hadwa ziti nabire muno oki kura wake mshio wakua wikara. Na ni muguda uhutitirami. Na otoguro na habisha ini nilona ginya kwenye kigishia ditima. Na kwenye maaina nilona kwenye mishia. Kito tayari adu malaikara. Nikudu kwega muno oki kura. Dhogora ni mufashire muno. Todo plot ya 50 by 100 ule delio 3.5 million. Na besha ishini inclusive ginya ya processing ya taito. Na oki kota inashushio the okeru wa 3D. Duka market no mahe deposit ya 30% isho igi uheo kanyaga kuliha kahora kahora wakaida kamili onatimili sorry wakaida kamu wakamugima so it's a very good deal duke tikiriria kwa hito kiriria kwa horo makiria na baishi nisho ya Dreamland maholide kana uholide kana uthi kule Kikuyu Town nyumba ita wuhure katawa zgrofa ya kiri office number BC04 ukure nene ya directors nani yo Mr. and Mrs. Githenji Daitari ya liku kanea tutika gira kira adimu. Gira alika nilo. Na kushiri ya gawazi kira adimu nige shoka. Tuwa ikara tuta igwete kira adimu. Leo digo ikara lenge. Leo holosho neo la adhirile. Ni dali. Ni dali za dhato. Nisho ishi. Kamu harika 24. Na nekoto kuthoma. Niko. Jehova alo kuladhima na kume nyagirile. Jehova alo toba uzi wake ukwale na ukinyagirile wega wake. Amen. Jehova alo kutia githivi ya kena tumeyage ya kena dhayo. Amen. Theino wali tuwale ide witu. Lea mulio onale aloho mudhelu. Amen. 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 Yes. Nito uzi nabe na kurana mahujuni mashumagi. Ginyahidi yogi me God bless and keep you. Thank you and bye. Daktari. Yes. Thank you mono nikoka. Thank you. Na wa shoka nyerili. Ii. Oge idhia doshu. Asante. Asante. Thank you.